kwa kweli tumepata na msiba wa ghafla, kwa hiyo tunasema ni ghafla manake Mungu ndiye amepanga. Yale yaliyopatikana ndio hayo. Mimi nataka niseme kwamba familia tuko na huzuni. Tuko hapo Mombasa Hospital. Tunasikia kuumia sana. Lakini mbali na hayo yote hatujapanga mpangilio ya ndugu yetu jinsi vile ambao tutaweza kumpatia mkono burani mpaka tufike nyumbani. Bado tuko na mzee. Mzee ndiye atapanga kila kitu, tuone tu namna gani kwa heshima yake baadaye tupeane mwelekeo. Kwa hivyo kama kuna lolote zaidi wakati kupanga familia tuko nyumbani huko Chanagande, tutawajulisha ndugu zetu. Bado kama kiongozi nimefika hapa hospitali kuungana na familia kwa msiba huu na kupatia pole bibi yake, watoto wake, mamake, babake na ndugu zake, kwa sababu hali hii ni ngumu, na tutaendelea kushirikiana na familia kwa mipango ya mazishi. Kwa hivyo familia haijaketi na kupanga ni siku gani, lakini tunawapatia muda na tutaendelea kuketi nao na kuwasaidia pale Mwenyezi Mungu atatujalia, na mambo mengi mtaelezwa baada ya familia imeweza kuketi na kupanga ratiba za mazishi. Lakini ni hali ngumu, ni hali ya huzuni kwa eneo bunge lote la Kaloleni, kwa marafiki zake na jamii nzima ya Kaloleni. Mheshimiwa alikuwa ni mshupavu, licha kwa mimi tulishindana kisiasa, lakini bado tulikuwa tunaongea na kushughulikia mambo ya Kaloleni kwa pamoja. Tumempoteza na tungependa kuwa na yeye, lakini unajua Mwenyezi Mungu pia ana mipango yake na mambo yake. Tunashukuru ile wakati tumeweza kuwa na yeye, na sasa ni kuiombea roho yake iweze kulala mahali pema peponi. Asante. Kwa hakika tunaleta pole zetu kwa familia, na kama mawakili tumepoteza wakili ambaye alikuwa ni wakili tajika, wakili shupafu ambaye amefanya kazi nasi kama ya wakili karibu miaka 20. Ni pigo kubwa kwetu kwa sababu ni wakili kama wa 4 ambaye amefariki mwaka huu. Na wakati huu sisi hatutauliza maswali mengi, ila tunamshukuru Maulana kwa kutupa ndugu yetu Gunga kwa miaka hii ambayo ametupa, na kwa sasa amepumzika. Na kwa hakika ni kilio kikubwa, lakini nitumaini kwamba akilala tunaombea familia faraja ya kipekee, na watu wa Kaloleni ambao aliwakilisha kule bungeni, na sisi tulikuwa tunatarajia kwamba tena atarudi bungeni kuwakilisha, lakini mapenzi ya Mungu yamefanyika. Kwa hivyo kwa sasa hii sisi kama mawakili tutahusika pamoja na familia kuhakikisha ndugu yetu mwili wake unastiriwa kwa heshima ambazo anazostahili. Asante sana. Hold on.
nyewe mheshimiwa, na sisi kama MCA Waganda Ward nashukuru sana kwamba ume. Naitwa Gunga, nawakilisha wananchi wa Kaloleni, na vile vile naongoza chama ya Kadwasili na ndio mwenyekiti wa bunge wetu wote wa Pwani katika bunge la kitaifa. Nilikuwa nimeamua kangwe nisizungumze masuala ya kisiasa hata kidogo. Lakini kila mtu ambaye amekuja hapa, wengine walinitaja, wengine wakataja chama na masuala kama hayo. Na zile standing orders zetu katika bunge la kitaifa zasema wazi ukitajwa na ujibu.